Alikuwa bingwa wa mbio za olimpiki za mita 400 kuruka viunzi na maji Nicholas Bett ameaga dunia leo asubuhi kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Shauri Yako huko Sochoi County ya Nandi. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama kutoka mji wa Eldoret. Naam, babu ulivyosema ni kweli, na kuja kwako moja kwa moja kutoka hospitali hii ya Eldoret Hospital ambapo mwili wa mwenda zake Nicholas Bett umeweza kulazwa. Masaa machache ambayo ameweza kupita umeweza kuletwa na kulazwa katika chumba hiki ambako kiko nyuma yangu, na ni huzuni ambayo na majonzi katika eneo hili babu na Mwanahamisi, ambapo wakaaji, marafiki na jamaa wako hapa wamekusanyika, jambo ambalo limewaletea mshtuko mkubwa siku ya leo. Kilio ni kwamba jamaa huyu amekuwa nyota, akizaliwa mwaka wa 1990 amekuwa nyota ambayo imeweza kung'aa na aliwapa wengi matumaini katika mbio fupi ambazo hazikuweza, Wakenya wengi hawakuweza ama hawakupenda kuzikimbia, lakini yeye alikuwa kama nyota, aliweza kushinda mbio hizo kule China Beijing mwaka 2015 na akaweza kuwapa Wakenya wengi tu matumaini, lakini leo maisha yake yameweza kukatizwa ghafla kwenye ajali ya barabarani. Bila kupoteza muda babu, nizungumze na wale wasimamizi wa mbio na marafiki zake pia ambao wako hapa. Pengine tuanze na wewe kama AK, mmeweza kupoteza mtu wa maana, na pengine una yapi ya kusema siku leo? Kwanza wacha niseme pole kwa familia ya bwana Bett. Tumempoteza Bett, na vile mnavyojua Bett ametoka kule Asaba akiwakilisha Kenya. Bett ni ule mwanariadha ambaye ametuletea medali ya kwanza katika zile mbio za kuruka viunzi ya mita 400, na tunasema pole. Bett amepoteza maisha yake kule Lesos kupitia ajali ya barabara, na kama familia ya Athletics Kenya tunasema pole. Na tunajua tena polisi wamepoteza ule mwanariadha wao ambaye anafanya kazi kule kwa polisi, na nchi mzima ya Kenya imempoteza mwanariadha ambaye tulikuwa na tunamtegemea sana aza katika zile mbio fupi ambazo ni za kuruka viunzi, na tunasema pole. Tunahuzunika hapa Eldoret kwa sasa hivi na region mzima ya Rift Valley tunahuzunika, manake Bett ni mtu ambaye tulimjua kama alikuwa na anawakilisha inji kule nje kwa upande wa mbio, na tunasema pole, tumehuzunika sana. Babu, nizungumze na mwanariadha mwingine ambaye ni rafiki yako Bett, mmekimbia naye, mmeenda naye nchi za ng'ambo. Pengine una yapi ya kusema kuhusu Bett, na Bett alikuwa mtu wa aina gani? Yenye naweza sema sasa, ya kwanza nataka nitumanishe rambirambi yangu kwa familia yangu, kwa familia ya Bett, kwa ujumla family na rafiki wangu Aaron Koech. Asubuhi tulisikia hii maneno imetokezea, na kwa mtu kama mimi sikuamini, nikasema itapiti nikimbia mpaka huko nijionee kwa macho yangu, kwa sababu ni kitu mbaya sana, kwa sababu tulikuwa na yeye juzi tukitoka kula saba, na tulikuwa tunakaa na yeye kwa ndege, tulikuwa tunapiga story na nilikuwa nafurahia. Alafu baada ya siku moja unasikia mtu amepoteza maisha, ni ilikuwa uchungu sana. Alafu na yasasemea Nicholas Bett alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na unduku, alikuwa na urafiki, alikuwa mtu mzuri sasa, na mtu alikuwa anachikasa, kwa sababu na yasasema mtu alikuwa anachikasa kwa sababu yeye ndo aliandikia historia ya kwanza kwa Kenya kuleta tahabu katika mbio ya 400 kuruka viunze, na alipea watu wengi moral sana, kwa sababu watu wengi walianza kufanya mazoezi kwa hiyo mbio. Sasa na nasema bwana Nicholas Bett alituletea hiyo tahabu, akaengarage watu wengi afanye hiyo maneno. Thank you. Asante. Babu, pengine tuzungumze na mwanariadha mmoja hapa pia. Pia wewe umeweza, ni rafiki yako, mmekuwa mkifanya mazoezi pamoja. Kuna yapi ya kusema kuhusiana na Bett? Napenda niseme pole kwa familia wakimbiaji na police department. Hii ni usuni kweli. Bett ametuacha. Bett amekuwa kijana mpole, kijana mwenye amekuwa kichikasa. Bett alifungulia wakimbiaji wenzetu njia. Wakati alishinda medali huko Beijing, tulipata kuona kumbe hata Kenya tunaweza kimbia vizuri kwa mambo ya sprints. Amekuwa kijana mzuri sana. Tuwa mwisho, pengine maoni yako kuhusiana na Bett song, karibu. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Elias Kiptum Maindi, mimi ni mwanariadha wa marathon, na pengine leo tumeamka kwa usuni kidogo, tumepata ujumbe
kwamba tumepoteza mmoja wetu ambaye aliwakilisha Kenya kule Beijing kwa mbio za 400 meter hurdles. Huu ni mbio ambao Kenya haijawahi julikana sana, lakini siku ya leo tumehusunika, tumesema pole kama wakimbiaji, haswa wale ambao wanakimbia short distance na Kenya mzima. Tunawaambia jamii na mandugu zake kama Haron Bett kwamba watie moyo, wanariadha wanawatakia mema, tutawaombea, na sisi wote kama Kenya tunasema pole kwa Kenya nzima. Naam, babu, hayo ndio baadhi tu ya maoni kutoka kwa wanariadha na wasimamizi wa AK ama shirika la michezo la mbio hapa nchini. Na wanahamizi na babu, na ni kwamba mwanariadha huyu ambaye ni mchanga mno ameweza kuliacha pengo kubwa ambalo wengi walikuwa wanatazamia kwamba atakuwa kama kielelezo kwa maisha yao na waweze kutilia maanani na kufuata nyayo zake, lakini siku hii leo ni simanzi machonzi ambayo wengi leo wanalia na kusema kwamba halaiti kifo kingekuwa kinauliza ni lini mambo haya yangeweza kutokea. Lakini kutoka chumba hiki cha kuhifadhi maiti, cha maiti hapa katika hospitali hii ya Eldoret Hospital, tunafuatilia taarifa hizi babu na mwanahamisi, na punde tu tutakapozipata basi tumefahamishwa kwamba familia itakuwa hapa muda wote kutuweza kutuarifu ni yapi ambayo wanayo ya kusema kuhusu mwanao. Kwa hivyo tuko hapa, tumekita kambi hapa, na hatutatoa jicho letu hapa hadi pale tutakapowaletea taarifa hizi kwa uketo, ili watazamaji wetu mahali popote walipo waweze kupata taarifa hizi kamili na punde tu zinapotokea. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.